muikareti na kamau mejeka. Yeto maina wa kamau, na gimake jita maina bishop. Metodo wa kwenda wirowe wa gai, na kukungata. Wanesa wa sifa. Nedugata ga children's room ni hale hawa jipodo duri. Nidhi akorora shiana ishio. Shiana ilia shishiara kwa shigata heo. Itali maani na. Kioletu wale mwile hau. Nidoka agadhi kuri ya tauni. Uweshi ya nashuru wa tauni ya naikuru. Nidhi akoshie ilio. Sofa nitusho kethi ya mungu wajia kwao. Ida toshika shoka tau. Aki kwa kitu wa maina bisho. Nuhiro shio utara. Nore wa muze yukirete muhe kigoki ya gai. Todo kigoki ya gai nikio kia naturi ya dumuru. Wanaesu wapewe sifu. Ilo shoke kigoki ya gai nikio kia naturi ya mudumuru. Ilo shoke muze dena tuwa ya horo wa muhe. Wanaesu wapewe sifu. Todo hemu iguwa tuwe kiretu wa nemuwa dhani. Wanaesu wapewe sifu. Hemu iguwa tuwe kiretu wa ne gai muze nyawa muze. Hemu iguwa tuwe kiretu wa moto orela inelu ito. Netado neturagete kweyoria gayoyo adirena atukuzwe bwana netwaragira kweyoria gayoyo adirena walesa process na ke gai ada todesha moigwa he ada tukora tukirakira meturere neito he ada tukora shiana shito itirakira meturere neashio he ada tukora family shito shitirakira meturere neashio. None toro ne tua veshi wa moigwa bwana Yesu apewe sifa. Eiraga ne toni ateta to kutora ire na ya tu wa tu. Nani una tuwa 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 jereke liya mu. Dreda tuwa mwoto ye oriye. Dere kwata nila wakunaga ye kareti yo oye. Mutolila wa anagati. Wanesu apewa sifa. A kristiano edane gai. Leke ito tiga okenyo leke ujiyo. Neto kogi ya gari. Neto kogi ya nyoba. Neto kola adimu. Noto tiri tula menya. Gai nito edamu wahanati. Kaini to eda la kawaha nati. Atukuzwe bwana. Mungu akanigai kulipa. Bwana Yesu basi. Nitono yeka kwa mwaba ni atu ikireti. Nitono ni anone tawela wake. Akona nitono tiga meidye. Na kila kimenya kwa weke la kamo igua. Hau doka aruga. Atukuzwe bwana. Direta tulie kwa tani la itona gaire. Ya didenaka. Dere wala okaka kanitha tene. Uwoko kawala muhujia. Dere wala okaka kanitha tene. Uwoko kawala ite. Nekege ya didena bere. Na kege witu wa kemenya. Nogwe kerile kamo igua. Gina wesho kajira inyiri ya yama. Atukuzwe kwani. Akristiano. Mauduma ike tulagere lati ikoma. Mauduma ike tulagere lati ashiari. Mauduma ike tulagere 99% it is because of you. Mwadu mekimari wala agere 99% nyo shage ili. Atukuzwe kwana. Na kekei ya kiuwe kira kamo igwa. Heha donda karo uwe. Heha donda akira. Atukuzwe kwana. Reza koroge ino ato igwe reza. Ato ute kamo igwa karo. Rana yore toikiri wa kamo igwa. Gai kwa fara fara ime. Na loo kire mo kirete. Ni maitha maigana, wane higa, uo kati wakone nyo kaa hao kile wa gai. Atukuzwe bwana, leke ito nga lole ato wa gai. Toti hako ero ayo kwa ato tulabie, toti hako loka ili ala ato ladima, na toti ya ika ole gai ya reda. Atukuzwe bwana, hiko nito wa mea, hako nito, wakere, hiko mi, Second Chronicle, Chapter 10, tu as bien abaïda no bine kumine idatu. Akorindo, akorindo, akorindo akere,
mlango mneno wa 10 kwa breli 5 mneno 13 halo mtumwa mwana mari naudo kowote mambo ndio ndio kwa roholi ya ndio ndio kama na watu wengine Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Atinitumwa bora na mambo kama hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Nitamwa mwekea wa goro. Na mwekea wa mwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mara kama kauga hapo. Na kwa sababu haa nimeshika kwa moyo ya kwa matendo ya kuwatia yao kuandikia Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukashoma tukaita meshiria na hizo. Mesia mekama kani ito mekwate Ya kawa de kagera Christi Baneza pa sifa Amen Kwa kika na nabeyu ito Mwepewa mwendo ketoreka Tuko naka nilawe nwa ya nilia Baneza pa sifa Oko naka nilawe kuyo kote ote india Oko nae nante ito mwela nilia Nake ato mwendeka kuhidwa Ape lao doba kena Atukuzwe Bwana. Nitoto wa mote wa mwele. Kaili tonga wa patala biyashi waku. Kaili tonga wa patala waka waku. Kila wa patala mwe nyombo ube. Negoro. Dakone kera gore eno. Bwana Yesu apasi. Kaili tuna nauna reda pia. Kaili tuna nauna reda utaka waku. Kaili tuna nauna reda mwe waku. Noni ya kena hiyo ni goro. Mwoto leo mune ya la goro. Dako neke la goro gani. Leo etine kienu na wajane kwe utu ya mundo. Nona kuneke la goro ya kwa. Taigo gono ite. Beri ya wako tokia. Beri ya wako kweli ya liya. Nera kahana na na. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. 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 Tutigara ciana ikereithia. Na no renda Ngai acirathime. Utigara ciana ithambia nyumba. Na no renda Ngai acirathime. Tigai kuria nike ciana citu iranywa dawa. Tigai kuria ciana citu nike yeuraga. Getwatiganeria kigongona-ini. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hana rokaga kigongona-ini. Tondu ni amenyete ni akiretwo akamuigua. Akai kuona yake na kagie mwana. No akimenya ahigo. Kamuigua wakaje kiretwo we. No dira kigongona ini. Akirega kigongona ini na nogire. Na tegeya gikoni. Fawa tuiga munyagiri wa kanitha. Ngai akimwekira kamuigua. He andu akinyaga ngai wa kamuigua kana ni karamuthesha. Wana kinya handu kamuigua ga muthesha. Wana ona we rutaneirie. Ciana ciaku na cione ciakugire. Wana ora weruta neirie. Ucio ne muthuri utirekerwa ta kuanyu bane na kanyu njo. Ni kama igwa Ngai atwekire. Na muthenya umuthe ndoka gukwira. Ruga mawega na wi hande wega. Ngai nya rutaga kama igwa. Andu a APC arahuka church. He andu Ngai atwara andu ake. He andu Ngai atiaga na andu ake. He andu Ngai akinyagia andu ake. Atuze Bwana. Tuye na ngai. Mudo no role ankoro alina ma atene ma Kristo ni ageye esi ye ori ge ate ona ije ori a Kristo foto ya ona ke ari wa Bwana Yesu apewe sifa. Ni ya na tuana zine kanya.
Bwana Yesu apewe sifa. Niyoshika na watu nikwana nimekania. Niya na watu mina matere kanisa. Nyore wa marereje. Niya na watu mina washajia kanisa. Nyore wa na hori kania kanisa. Ni bara shigana. Bwana tuma kanisa wa mwaka. Tugathie na mbere. Nikio kaiya wekenile kamuigwa. Ole thomithagia ciana. Ciare kia guthoma na itikone wira. Ole kaga maundu manene. Ole ciana cia kuitaga cira. Ucio nake muciari ni ehera. Niki tondu a Kristiano Ngai ni atwikirie kamuigwa. He andu twakinyire tukiakuragia na ndungata cia Ngai. Tukiakuo na aria matutongoragia tukiona. Nake Ngai akimenya gutoringa kamuigwa. He andu tagakira. Ibelame. Ati kimaika shie
Niko. Na sana mao kama kauga. Ainuruwe bwana wa mabwana. Umothere domino ajoke akwire. Mwenye otana kinya. Oke kwa mukira ya beaka nuwa karege. Mwenye otana kinya. Wewe oke iro kanitha oke kuingiria shafi ya kanitha. Ure kuhigoka. Lakini itu tekiya gai na turumirira gai. Tikwela ato itu na tutikero wethai. Oto ria mwinua le bara inine. Nita mwodo atangene tia kiore razo. Wato onye nyomba. My God, Kuwaema kuwako kito magai ya kuwarowee shiana. Tuwano niyo mweteketie. Wanezo apeo sisa. Amen. Kaya yoro utatumeguwa metore rene itu. Amen. Tarorai itu. Kiha kihule tefurori niyo. Neru waro igana. Ashiari maki uro ne shiana. Neru waro igana atia. Shiana iki uro ne ashiari. Gai witu. Korona oto iguire. Oto ni tatumeguwa toto asto igi. Tonyitira tumere na yana toma tumewe gaini waku. Mwadhani. Ive toho hote. Kire awe nita gila yeta oto orie. To yuwele datu. Wana yesu apewe siva. Kukye nabe. Ya, ya, waida nabuja. Wejara kamila. Amu alia. Mega. Mega atakia. Ya, mewe jima na alia maha mitao. Nama. Macam mana? Gai gitu aja kamu dua doa namu itu kia, baru demasih mati deh ini. Tamaka gai no aku lagi nuna ku agu aku botol emu anoi onam mau mudah. Tamaka gai gitu no aku sendiri mau turun dia nado makian orang tau tadi. Ada itu gai jelasnya gai nengi gitu. Tiga itu makian mau doa dia mulaona. Kalo ini kira mau nanya apa deh? Apa yang makian kuatane aku naga ihana? Tondo ke mati aku kuatane nana gai. Gainele kwa ya grezi ya kugira na leole. Mwana Yesu apeo sifa. Ulevia hana ukero tule doyo. Tikuga tuwe mwagere rumbuno. Tikuga we mwaga umbuno. Nani todo nuwame njiredi. Mwana Yesu apeo sifa. Kume nyathiri nao wikaralia na gai. Yema gai ya tunu setumu yuwa tutu atuiki. Mwana Yesu apeo sifa. Amen. Tarorai. Orang yang mutumia namu duri merutan dari yang meda itu. Bukau mera mudo kegai ya kereta mau ikut atau ikan oleh bosinya. Nono tu ikan itu aku. Mau nama tiga kalau mana dia kerja Kristiano dua kali. Rorai ikut oleh si diri ne. Rorai siapa si tu le ini ne kanirio. Gai itu. Neko tu aku ini ya ma. Lagu dah ikat. Waktu lewat atau ramu. Lagi apa lagi yang aku kenal? Omong dah nyobok sejak itu. Omong dah aku mengubah waktu muda lagi. Omong dah aku mengubah kerja nak orang nak kamu tuh. Waktu dia mau duduk tahu lagi. Nada tahu ni mulut dah aku mengubah. Nama mana tu masih mana tu dah waktu ikhlas tu mengubah lagi. Oh aku ikhlas apa nama aku lagi? Omong dah tu lagi aku tu kulek orang ni. Omong dah tu tiga dah mau rumah ini. Tu kira kulek orang ni tu menyenangkan. Tenemos la sala, la de España, la de Cristina.
Mujia pamera mathayo nya ikumi kuriki. Yesu akwira mere. Ye shaitani diga. Otoro ikoje kizwa ke. Ana mwadani kaiwa. Bwana Yesu akusifu. Wale kia kuma kama ulimwendeka ugai yawe kirete. Niko igira na kindu gitagwa revelation muturireni. Oyo niko marota kugalia Yesu Kristo. Na kia Yesu Kristo akamuna ni kuandike. Bwana Yesu akusifu. Hebu ndoka huko alio kamwira ya shetani shoka ke. Mitondo ina roho wa ugai. Bwana Yesu akusifu. Kambio tige kwenda kwa iweta mno oi. Wapi ogenda roho wa ugai. Bwana Yesu akusifu. Kabio kia kwenda kania ndo mno oi. Wapi ogenda roho wa ugai. Nile hota kuga neno nie dikogera diragere. Mitondo roho wa ugai yebeni wako. Atwaitu. Yesu Kristo ati oyo ni arutwa ke atiriri. Mwathani. Maundu makiri. We ni tuona ni wauta daimono. Ani raho ni andu wako. Niki ivi maratwena. Na kia ki mashokeri atiriri. Maundu magi marabatara kuhinga na tuhoya. Bwana Yesu apewe sifa. Abia gucenjia muturire wako. Mahinda marĩa maingĩ ũrarĩtĩra gũkĩaria ndeto citaragũteithia. Makonvatu abia kuhoya. Na wambia kuhoya Ngai nĩ arĩtwĩkaga maũndũ mega. Ngai witũ arotũrathima. Ngai witũ arotũruta tũmĩigua. Ngai witũ arotũnyitĩra ciana citũ. Ngai witũ ararũgama na bamĩrĩ citũ. Nĩ tondũ nĩ Ngai wĩka. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ wega mũno akristiano gũcaragia Ngai. Rĩrĩa wona mbaara ĩnene gwaku, ũtanamba gũthiĩ kũhoya ũteithio kũrĩ arata, caria Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Rĩrĩa wona kanitha ta ũragwa handũ ha kũria maũndũ maingĩ, caria Ngai. Ngai witũ ndaroraga mehia marĩa wehĩtire hau tene. Ta rorai Daudi. No wale mwaga nita Daudi. No nile vile pere yake. Ale tulia tumaru. Ake mwela Jesu ni doka. Doka aje wakana doka angini. Gayona akia kila Daudi. Aki wana ojene gorote. Nime hiyo mani kumasho hedi ya gaya take kule kera. Bwana Yesu apewe sifa. Nani akia mwemi gaya uga. Dakone kera go. Dakone kera goro eno. Dia tu ina lebaran ina bokai bawa di gua Ibrahim. Mundu aku ya tu tokonya.
wena okuigwa wire ngai niwe kamuigwa ga tutira tu
Gai wito watu wale wanatura mwoyo. Gai wito watu wale wanatura mili na nini. Mwaka ni tetuoka hakiwa kwa nile kigeta nitu. Mwaka ni tetuoka nileka na nato asho mwana duwa kuna. Aya mwame na nito duwa kuna. Mwaka ni tetuoka na iba kwa tuwa na mwale nye kutulele ili yao. Kule mwaka ni mwaka hali kwa duwa mwishi wa kwe gai. Kule mwaka hali kwa duwa asha na shia kwe. Nito duwa kuna iba kwa natura kuna. Kuro mina haketa kwa mana kanida. Kuro mina haketa kwa mana family yao. Heka mwigwa weke mina mwushie kadu wali. Mwaka nite kyo tuwaru kwa maha gai. Ola nye kukata yaku ni weka mwigwa karike kwa odena. Mwaka nito kwa dao uwe tekiya. Mwaka nito kwa shoka kiwa wakona indika ike mwaka ni. Tokiwa kutikeli ganeruo kugane wega. Immanueli waka ili otori nikanete. Kolo wa hera ya family ishi tomeigwa. Mushiari wea hakei kalo wakwele ya tumeigwa. Mwanake ya kalo wakwele ya kamoigwa. Mwiyetu ya kalo wakwele ya kamoigwa. Gai wito. Koti odoro wana kurema. Kule famile shi anatuo marekwa ni todo wa tumeigwa kwa vena. Gai wito. Nadima famile shi. Kule famile shi anadineka niyo gai. Todo wa maudo shi anagerera. Kaunao kamoigwa gai. Kwa ya shiari maana adhime kaniyo. Itoto wa shiana shiwa kuroga maega. Mwaka ni kwa ya maana higiro higanyo makarone ilumi. Kwa ya maana adhime kaniyo makarone maoto maigiro. Kwa ya kire mwaka na fwene na hako. Yorato nine ile mehia. Yorato nine ilumi tuwa narumo.